For the last 2-3 years, part of the function was saying, has been telling us, waudio wa bambe. Saa hii, hawana chao. Mheshimiwa Rais ameshika, ni kama vile unaweza shika inzi na kuweka kwa mkono. Uulizwe kama hii inzi iko uhai ama imekufa. It is him who has the last word about it. To me, he should make decisions very wisely on whether hao watu waende nyumbani ama bado wakae. Kwa sababu wakati huu, sasa yale maneno walikuwa nasema ati, sisi ndio tuko wengi, sisi ndio wenye kusema. Hiyo usemi wao sahihi hauko. Kwanza kwa upande wa Mlima Kenya, sahihi bunge kivunjwa, tunajua wengine tutakuwa ndani. Wakileta Ujinga, tuseme waende nyumbani. Pia tusiseme ati rais hana watu wake kwao nyumbani. Ako nao. Mimi nikiwa moja wao. Na akitutaka sisi tuko tayari. Hata kuingia hiyo bunge na tukifanya kazi na yeye bila tatizo lolote. Lakini tugaulize wote wale ambao walikuwa nasema wao ni wababe. Ati wao ndio wenye kusema, sasa watuonyeshe semi zao ziko wapi. Sababu wakati huu ni rais peke yake ndio wako na semi.